na nini mpaka unakuwa jeuri? Wale wenzako wanakuwa majeuri kwa sababu wamemiliki. Wamekuwa matajiri, wamekuwa na jeuri. Hawaambiliki. Wanaona wanaweza wakamnunua kila mtu. Wanaweza wakafanya wanavyotaka kwa sababu ya mali zao. Jeuri imekuja. Sasa wewe mwenzangu una kitu jeuri inakujaje? Wewe unakwenda motoni. Kwa hiyo hawa watu wote ni watatu kwa watatu.